Jemo, nimefika yere umeniambia, but hiyo building siioni. Na simu yangu iko 1%. Kwa nini wapi? Guy, hello? Kika mizima. Natafuta place wenye kuna audition. Na jama anaitwa Jemo. Umefika, Jemo ni mimi. Jemo ni wewe? Mimi ndio pigeza audition. Hey manze, simu yangu kamezima. Kamezima? Hey, audition hadi kwa keja yangu sasa hivi tunaweza enda hivi. Kwa keja yako? Kwa keja yangu. Si alinamea ni studio. Ama? Studio iko kwa keja, unaona? Hii imeenda. Hey, at least nilikuwa nimeshtuka nimeona nikaa nimepotea. Actually ndio umekuja mapema. Wasi wengine uchelewa, keep time. Hey, na vile nimekaa. Yes, yes. Clear, right? Hey! When do you have to audition kwa Jemo? I told you my name is Jemo. Ndio Jemo. Tuwapata na. Bro, kwani mimi wewe? Mimi wewe? Jesus. Mimi si wewe. Na mimi si wewe. Nimekuja kwa Jemo. Ai, kwani sisi wewe ndio wewe? Mimi ndio mimi Jemo. Nani ndio si nani? Mimi ndio Jemo. Mimi wewe ni wewe? Si wewe. Na mimi si wewe. Jesus is Lord. Mimi ndio Jemo. Are you playing? What type of playing is this? What it be this? Jesus. Jesus.